on the cross. Como se lava? So when you understand Good Friday, wakati unaelewa tokeo, then sin has no power over you anymore. Elewa kwamba dhambi haina tena nguvu kwako tena. Amen. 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 Very important. Ni muhimu sana. Let's take another scripture. Acha tuangalie andiko lingine. Hebrews chapter 2. Waebrania sura ya 2. Verse 8 and 9. Nane. Hebrews chapter 2. Waebrania sura ya 2. Hallelujah. Amen. Verse 8 and 9. Na mstari wake wa 8 na 9. Let's use the Bible to explain Easter. Acha tutumie Biblia ili tupate kufasiria hii Pasaka. Amen. Amen. Verse 8 and 9. Are you there? Mstari wa 8 na wa 9. You can listen. Unaweza kusoma. Waebrania sura ya 2 na hayo mstari wa 8. Hebrews 2. Yeah, chapter 2 verse 8. Yeah, verse 8. Yeah. Umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa sababu katika kuweka vitu vyote chini ya miguu yake hakuacha kitu kimoja kisichowekwa chini yake. Lakini hatujaona bado vitu vyote kuwekwa chini yake. Amen. Amen. Verse 9, verse 9 too. Yes. Amen. 9 too, eh? Yeah, verse 9. Lakini tunaona Yesu aliyefanywa kwa saa ndogo chini ya malaika kwa sababu ya mateso ya kufa. Alafu amevalishwa taji ya utukufu nayo heshima ili kwa neema ya Mungu aonje kufa kwa ajili ya kila mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. And please read that, read 14 and 15 as well. This 14 is 14 and 15. And 15. Yeah. 14. Basi kwa sababu watoto wameshiriki damu na mwili, yeye mwenyewe vivyo hivyo alishiriki kama wao, hata kwa njia ya kufa apate kuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za kufa, ndiye shetani. Amen. Amen. What did he say there? Inasema nini hapa? He said Jesus Christ. Inasema Yesu Kristo. On the death, on the cross. Alikufa kwenye msalaba. He broke the power of death over your life. Alivunja nguvu zote za dhambi katika maisha yako. And he broke the power of death over your life. Na akafunga akaharibu nguvu zote za mauti ndani ya maisha yako. So the devil has no power over you. Je, shetani anakuwa na nguvu kwa ajili yako? Death has no power over you. Shetani hana nguvu kwa ajili yako, wala mauti haina nguvu kwa ajili yako. Amen. Amen. The cross of Jesus Christ. Msalaba wa Yesu Kristo is telling you something. Iko natuambia jambo fulani. Sin has no power over you. Ya kwamba dhambi haina nguvu kwa ajili yako. Death has no power over you. Mauti haina nguvu kwa ajili yako. The devil has no power over you. Shetani hana nguvu kwa ajili yako. Then why are we afraid of the devil? Kwa sababu gani tunamuogopa shetani? Why are we afraid of dying? Kwa sababu tunaogopa kufa. Definitely. Kwa mwisho, when Jesus comes, wakati Yesu alikuja, you must be alive. Unapaswa kuwa unaishi. Because if you are a Christian, kwa sababu kama uko Mkristo, death has no power over you. Mauti haina nguvu. Amen. The grave has no power over you. Mauti haina nguvu juu yako. You are alive in Christ. Unaishi ndani ya Kristo. That is why you are a Christian. Na ndio maana uko Mkristo. Amen. Amen. You died to the world. Ulikufa kwenye ulimwengu. You rise up again as alive in Christ. Ukafufuka tena pamoja na Kristo. When you do your baptism, wakati unaingia kwenye ubatizo, you die in Christ. Ulikufa ndani ya Kristo. You rise up again in Christ. Ukafufuka tena pamoja na yeye. Death has no power over you. Na nguvu kwa ajili juu yako. Amen, amen. Amen. Yes. Amen. You are more than a conqueror. Uko zaidi ya mshindi. Yes. So when you tell somebody, lakini unaambia mtu fulani, a Christian,